kutoka sehemu yako hiyo. Na action sasa mbeche niko na yule daktari juu ya madaktari nyuma madaktari mbele ya madaktari anaitwa Abdul Rama kutoka Uganda. Huyu anakutengenezea mambo yake inakuwa smart. Wacha mambo hapa hapa kwetu hapa Kenya uongo mingi ndio unadanganya maneno yake iweze kuwa mzuri. Sasa we niamue nikupeleke kwa Abdul Rama ama umeamua aje? Cut.